بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد Darasa letu la madhui ya swala tulielezea maji na tukaeleza kuwa maji yana vigawanyo tofauti tofauti. Kigawanyo cha kwanza ni maji ambayo kwamba yaitwa al-ma'u tahur, na kigawanyo cha pili tukaelezea ni maji ambayo kwamba ni al-ma'u tahir. Kigawanyo cha tatu tukasema ni al-ma'u mutanajjis. Kuna maji ambayo kwamba yenye wenyewe ni tahara na yafaa kujitahirishia. Maji bora kwa itifaki ya wanazuoni ni maji ambayo kwamba yaliwahi kupatikana kutoka kwenye vidole vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama hadithi iliyokuja kuelezea kuwa walikuwa kwenye vita, faqalla alaina alma, maji yakawa machache kwetu sisi. Tukamshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia, ya Rasulullah, tumekuwa hatuna maji ila ni kidogo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, yoyote katika nyinyi ambaye kwamba anayo maji aniletee. Alipoletewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi qadahin, katika chungu, katika kihero, kwa lugha ya sasa tuweza kusema katika kijagi, akatia mkono wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikawa yale maji ya bura. Kawa kila mmoja yuaja na chombo chake akiteka, mpaka rawi wa hadithi asema mpaka tukajaza ma kunna nahmilu fi rihalina, zile ziriba ambazo kwamba tulikibeba kwenye wanyama wetu pia tukavijaza, kutokana na maji yaliokuwa kitoka kutokana kwenye vidole vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba sema fasharibna hatta rawina, tukanywa mwanzo mpaka tukesha kiu, maana yake walikuwa na hamu, ilikuwa mtu maji akinywa kidogo tu, na hadithi yenyewe ni sahihi. Kwa hiyo wanazuoni wakasema ala litifaki, haya ndio maji yaliokuwa bora, lakini hayako tena ubaya. Tutamani na sisi kama tuliyapata maji kama haya, bakhti yao maswahaba. Maji ya pili ni ma'u zamzam, ni maji ya zamzam. Haya ni maji yalikuja kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokamana na Nabii Allah Ismail, baada alipokuwa babake Ibrahim, Nabii Allah Ibrahim aliamrishwa amwate Hajar na mwanawe Ismail fi wadin ghairi dhi zar'in, katika sehemu ambayo kwamba haina makulima. Maka ni sehemu ambayo haina makulima wala haina maji. Hajar alimwambia Nabi Allah Ibrahim, watu watia nani wewe sehemu kama hini, hakuna mtu yoyote? Akasema, nimewatia Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio alioniamrisha. Akatwambia, ikiwa umetuatia Mwenyezi Mungu, kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kutupoteza, hawezi kutusahau. Na hii thika hini ndio ilokosekana kwa Waislamu wengi sana, kuamini kwamba maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba wewe na hawezi kukusahau. Utakuta watu wengi hubabaishwa na maisha, na sababu ni kutojua
hakika ya mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio tukaambiwa hakikatu tawakkul, hakika ya kuwa wewe wamtegemea kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yakuna mimma fi yadillahi au thaku mimma fi yadik, ile riziki ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuandikia iko kwake hujaipata, una hakika nayo kuliko kile riziki uliokuwa nayo mkononi. Hii mkononi, lakini mi hii sina hakika nayo kuwa ni yangu kama ile ambayo kwamba Mungu ameniandikia. Lakini utaona binadamu husumbuka kwa kitu ambacho kwamba hawezi kujizidishia. Wajua bidii haikuzidishi wala kukaa haikupunguzi. Bidii itakufikisha pale ambako kwamba Mwenyezi Mungu ameshakuandikia. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi akasema, ya ibna Adama khalaqtuka lil-ibada fala tal'ab. E mwanadamu, mimi nimekuumba wewe kwa ajili ya kuniabudu, usicheze. Wa dhamantu laka rizqak fala tatab, nimedhamini mimi riziki yako, usijisumbue, mimesha kudhaminia. Au dhamana yangu haina nguvu kwako wewe? Leo utasikia mtu bwana fulani amedhaminiwa na fulani huyo. Hana neno huyo. Kiwalo mdhamini ni fulani, medhaminiwa na governor huyo, medhaminiwa na raisi huyo. Umedhaminiwa na Allah Jalla Jalalu. Hii dhamana wewe ichukuaje? Hili jina kwako wewe liko vipi? Mdhamini ni nani? Allah. Kisha akatangaza kwenye Qur'ani kwa nasi sarih, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, kwamba Mungu amejilazimisha kumruzuku. Haikutoshi wewe dhamana hili? Halikutoshi wewe tangazo kama hili? Ndio kuna bwana mmoja asema, lau Mwenyezi Mungu ataziamrisha mbingu zitangaze kwamba hakuna tena mvua, na ardhi itangaze hakuna tena kuota chochote, kisha kutangazwe kwamba waja wote wa Mwenyezi Mungu ni juu lako wewe kuwalisha, jukumu ni lako, sio mji, sio nchi, waja wa ulimwengu mzima juu yako wewe kuwalisha. Asema, sitoona nimepewa mzigo baada ya kuwa na hakika na aya ya Mwenyezi Mungu, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Bas, mingu ni sababu tu, ardhi ni sababu tu, lakini hakika nani? Ni yeye Allah. Kwa hiyo hawezi kunipa mimi jukumu likawa ni zito baada ya ameshafanya nini? Ameshadhamini. Imani imepungua sana kwetu sisi Waislamu. Muona mtu muoga, mtu yuwababaika, mtu yuwafadhaika kwa kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakudhaminia, wa dhamintu laka rizqak fala tatab, nishakudhaminia riziki yako, usisumbuke. Kisha akasema katika hiyo hiyo hadithi, usiniombe mimi riziki ya kesho kama mimi sijakuomba ibada ya kesho. Sijui kesho itakuwa vipi. Mwenyezi Mungu hajakwambia kesho ataka ibada na wewe? Mwanzo hakikisha ya leo. Kama yeye Mwenyezi Mungu hajakuomba wala kukulazimisha ibada ya kesho kabla haijaingia. Na hadithi nyingine akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ibna Adam anta turidu wa ana urid, wewe una matakwa wataka, na mimi kuna mambo na yataka.
fa in sallamtani fi ma uridu, ukinsalimishia ukawa wewe utakubali kila alitakalo Mwenyezi Mungu, ukawa utalisalim amri kwamba hili Mwenyezi Mungu amelitaka, hili Mwenyezi Mungu amelipangilia, qadarallahu ma shaa faal, arahtuka fi ma turidu, ntakustarehesha wewe, ntakupumbaza wewe, ntakusahilishia wewe kwa lile ulitakalo. Fa illam tusallimni fi ma urid, usiponisalimishia kwa ntakalo mimi, ataabtuka fi ma turid, ntakutesa kwa ulitakalo, wala yakunu illa ma urid, na hakuna litakalo kuwa ila ntakalo mimi, hakuna litakalo kuwa ila atakalo yeye. Kwa hiyo utasumbuka na kuwa haliwi ila lile lile alilofanya nini, alolitaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ule bwana mwanafunzi alikwenda kumwambia shekhe lake, lakini shekhe alikuwa ni muraba, shekhe amepata mafunzo yake sawa sawa. Mwambia shekhe, hawa watu hawana fadhila, hawa watu hawana utu, wewe mambo yote uwafanyiao hurudi wao wakakutukana wewe, wakakusema wewe kwa ubaya. Akasema, waweza kunisema bila yeye kutaka? Kwa hiyo ni kusalimu amri kwamba Mwenyezi Mungu ametaka waniseme, khalas sallamtu al-amr. Mwenyezi Mungu amefurahi kwamba hawa ametaka, amepanga hawa wanitaje. Kuna atakaye kunitaja kama Mungu hataki? Kuna atakaye kutukana kama Mungu hataki? Kuna atakaye kukutukia kama Mungu hataki? Khalas sallamtu fi ma yurid, mimi nasalimisha amri, sallimu al-amr, wasallim lilmagadiri, raha sana. Kwa hiyo Hajara ni mwanamke, lakini alikuwa amepata mafunzo wengi katika wanaume hawakuyapata. Amekuwa na thika na Mola wake, wengi katika wanaume hawana thika kama hiyo. Watu watia nani hapa? Jangwa kama hili na mtoto mdogo, tena mtoto wa kunyonya, tutakula wapi sisi? Allahu amaraka bihadha, je ni Mungu amekuamrisha kwa hili? Akamwambia naam, Allahu amarani bidhalika, Mungu ndo ameniamrisha hilo. Akamwambia basi nenda, ikiwa ni Mungu, Mwenyezi Mungu hatotuata patupu. Al-Imam Ali Zain al-Abidina au ni Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatul Khamis, mmoja katika wao wawili, ilipokurubia kufa aliulizwa swala, ya Imam au ya Khalifatul Mu'minin au ya Amirul Mu'minin, hatuoni kwamba wewe watoto wako umewaachia kitu cha kuweza kuendeshea maisha, umepangilia nini future watoto wako? Kama sasa leo utaona mtu uko tayari kuiba, utayari kuua, utayari kutukana, utayari kukata kizazi, utayari kupokonya, utayari kunyang'anya, utayari kusema urongo ili kutengezea future ya watoto wa ya familia yake, mke wake aishi safe, watoto wake waishi safe, hakuna kitu kitakachokuwafanya wao waishi safe kama huu wasia aliowata Umar bin Abdul Aziz. Hawa watoto wako umewaatia nini? Asema, watoto wangu nimewaachia takwa Allah, ucha Mungu, wamuogope Mungu wao, wamtegemee Mungu wao, ndio kitu ambacho kwamba hazina kubwa, income kubwa ambayo nimewaachia, sababu wakiwa ni wema wao, fa inna Allaha yatawalla salihin. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani,
Inna Allah yatawalla salihin, Mwenyezi Mungu husimamia mambo ya kila ambaye ni mwema. Madamu na wao ni wema, Mungu atawasimamia mambo yao. Na ikiwa ni wabaya, sina haja kuachia mali watu wabaya wakazidi kupotea kwa mali ambayo mmeyatuma mimi, nkendra nkaulizwa mimi mali hayo, na walioyatumia ni wengine. Angalia fikra hizi. Ulize leo wenye mali na asokuwa na mali, kitu gani yeye afanya mategemeo makubwa ya kumwaachia watoto wake baada ya kuwa yeye ataondoka? Ucha Mungu, takwa Allah, wara, zuhud, wala haya mambo haya si muhimu. Certificate ndio muhimu. Naangalia watu watesekavyo na certificate hivi sasa, kwambia ninazo kila aina. Lakini ucha Mungu huwezi kupotea, wala huwezi kudhalilika hakikatan. Sababu wewe waona kudhalilika labda mtu ni kuwa hana senti, kwa mtazamo wako wewe kwamba wewe wapenda senti. Lakini ule mcha Mungu kudhalilika aona yeye ni kumdhalilikia yasokuwa Mwenyezi Mungu, ndio kudhalilika. Unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mmoja yuwatazama kitu kwa mtazamo wake. Imani yako ndio inakupa wewe kutazama mambo kwa kiasi cha imani yako. Safari moja kuna watu walikwenda kumtembelea Sheikh Mutawalli Sha'rawi rahmatullahi alayhi, mgonjwa hali taabani. Walipokwenda wakamwombea Mwenyezi Mungu dua, wakaomba dua yani kumwombea. Katika dua walimuombea, dua kama hii, ni kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akupe afya na afwa, afwa na afya. Sheikh Sha'rawi akawaambia, alhamdulillah ana fi atammil afya, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi nina afya kamili. He, wewe taabani, afya hiyo iko wapi? Sisi kwa mtazamo wetu tutakuona wewe taabani, huna afya. Afya ni sisi, oni ni ndo afya, afya on jal. Sheikh Sha'rawi akawaambia, atadruna ma huwa tamama alafya, nyi mwajua kuwa na afya kamili ni nini? Kamwambia la, sijua. Kama wewe watushangaza sasa hivi kutuambia wewe una afya. Akamwambia, tamamu alafya, kuwa na afya kamili, an la tataarada biqadaa llah, usitaaradhi mipangilio ya Mwenyezi Mungu yote. Kawe lazima yafurahia kila kupangia la Mwenyezi Mungu, walifurahia bisiati sadri, kwa furaha. Kuna tofauti kuridhia na kufurahia. Kuna mmoja ameridhia nitafanya nini, lakini kuna mmoja furaha kwamba ndio Mola wangu alonipangia. Unaona ni tofauti hawa. Huyu mmoja ameridhia, lakini huyu mmoja amefurahia. Marhaban biqadaillah, hii ndio tamamu alafya. Mgonjwa tu siku zote mgonjwa, mgonjwa bwana, nitamani bwana si uzima bwana, sijui mara hili mara hili. Kini mwingine yuwafurahia. Hii ndio tamamu alafya. Sasa kila mtu yuwatazama kitu kwa mtazamo wa imani yako ulionayo. Mimi naweza kuona kitu fulani hakika yake ni kadhaa, na mwingine akaona hakika yake ni kadhaa. Nabi Allah Ibrahim akaondoka akamwata Hajar. Huku Hajar mtoto amekuwa yualia atafuta maji. Baada ya kuzunguka huku na huku, akija akuta mtoto maji sasa yaanza kumfinika. Kwa kupiga maguu maji yachemka,
sehemu haikuzoeleka kutoka maji, ndio asli ya kupatikana maji ya Zamzam. Na maji ya Zamzam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyajalia yana siri kubwa. Katika siri ya maji ya Zamzam hayaghilibiwi. Wewe tukua maji yoyote yoyote uyajuao kuwa ni maji ya bahari, ya mto, ya kisima, tia tone la maji ya Zamzam, ukiyafanyia tahlil, ukiyapima, ule mtu atakwambia jawabu litakuja, muuliza haya maji ya bahari gani, atakwambia haya maji ya Zamzam. Maji ya pwani haya unaambia Zamzam, haya ghilibiwi. Mbali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuwekea kwamba mkinwa maji ya Zamzam fatadhallau, yani kunwa mpaka ya kushike mbavu, fa innal munafiqa la yatadhallau min, mnafiki akinwa kidogo tu, wajua maji ya Zamzam hayana testi nzuri, si testi kama ukinwa maji ya haya mineral water na mineral, sio hii. Sasa kila akuwae utia mai kwenye tupa kitu ya asili, mingine wewe ukinwa fadhali kunwa ya mfereji. Lao yale maji uyajua wewe, kwa uyajua wewe, sije nikataja nikaambia nafanyia advertisement, hayana testi kama maji ya Zamzam. Lakini maji ya Zamzam yana uzuri mmoja, na hii ni siri wengi wa hawaijui. Wewe ukinwa maji yoyote, baada ya masaa mawili matatu utahitaji kwenda chooni, lakini maji ya Zamzam guarantee utatoboa masaa sita, wewe huhitaji kukojoa wala huhitaji tena kufanya nini, kunwa maji, kwa sababu umekunwa maji maji. Hiyo zingine si tunanywa chemical tu, haswa ikiwa na mbaridi. Kunwa maji baridi ile koo burudika, ukaona wewe umeshiba, baada kidogo wahitaji tena maji. Lakini ukinwa maji ya kawaida ndio utaona umekunwa maji. Na maji ni kitu kina faida sana kwa mwanadamu, na sehemu tatu mwanadamu atakayekithirisha kunwa maji: ukiamka usingizini, ukiinuka tu usingizini, jaribu kunwa maji sana. Kunwa kwa kiasi utakaoweza, glasi moja, mbili, tatu, nne, mpaka ukifika glasi sita ni bora zaidi. Ile husaidia katika kuteremsha pressure, we control pressure, kadhalika hukusaidia katika usafishaji wa damu, kadhalika hukusaidia katika kupata choo laini. Kunwa maji ukiinuka ala rik, ila fajiri ukiinuka kabla hujaenda chooni, weka tupa yako ya maji kabisa. Tia kama utashika tupa kwa si uzuri, uzuri kunwa maji katika chombo ambacho kwamba ni kipana, si uzuri kunwa maji kwenye tupa. Kila chombo kikiwa kipana ni bora ukinwa, ukinwa kwenye tupa wajiba na pumzi, sababu wewe wano na huku wafuta, uliko ukitia kwenye glasi au kikombe ni bora. Kadhalika kunwa maji kabla ya kula kwa nusu saa, kabla hujenda lunchi pige maji, hata kama ni glasi moja, kabla hujenda kula ni bora maji yatangulie, kisha ndo chakula kije baadaye. Ama wakati wa kula, hapa sasa hutegemea na wewe na koo lako. Wengine ukwambia si uzuri kula na maji, lakini sasa kama mimi hakishuki chakula bila maji, unaambia ule bila maji sitakuniua. Mimi ukinialika mahala usilete chakula mwanzo, mwanzo leta maji. Maana ile tonge nikitia haishuki mpaka mpate maji. Sasa ile utegemea. Kuna watu mwanzo hupiga mpaka akamaliza ndo akanwa. Hata nakumbuka kuna kiswa kimoja, Juha alimtukua mwanawe kwenye karamu. Likuwa karamu wakenda na mtoto wake. Walipofika kwenye karamu, siwajua wewe sinia watu wawili. Sasa ule Juha kawayo hupiga wali kwa wingi kuliko maji, kujua maji sehemu yote naweza kuyapata, lakini hichi chakula mpaka ununue. Sasa ule mtoto wake kila kitia tonge huna maji, Juha
kupiga kofi. Ah, baba nini? Pumbavu wewe. Kula chakula. Sasa yeye aona labda hali vizuri, yule mtoto upiga tonge lakini akanwa maji. Piga kofi. Ba, mmefanya nini mimi? Wewe hata kunwa maji kula chakula. Akala akimaliza akamwambia, "Wewe bwana tabia gani ndio ukienda kwenye kula kula mwanzo kisha mwambia baba, ukila na ukinwa maji yale maji henda kutandika kile chakula huweza kula zaidi." Basi alimpiga makofi mawili. Mbona unaniambia na mimi? Ni uzuri wakati wa kula, kabla ya kula unwe maji. Kadhalika ni uzuri kabla ya kulala. Faida ya kunwa maji kabla ya kulala hukusaidia kutopata heart attack, moyo jalta, jaltatul qalbi, saktatul qalbi, ndio yaitwa heart attack, sio ni moyo kusimama. Maana yake kama ile betri ya moyo umefanya nini? Sababu kunwa maji wakati wa kulala husaidia, wajua maji husaidia sana katika kurotate damu. Kwa hiyo sehemu tatu hizi usidharau kunwa maji. Ukiinuka tu hapa atakiwa unakuwa wingi. Kadhalika kabla ya kula kwa nusu saa na wakati wa kulala unwe maji hata kama ni glasi moja. Haya maji ya Zamzam ni maji ambayo kwamba tumesisitizwa, kadhalika na tukaambiwa ma'u Zamzam lima shuribala. Maji ya Zamzam ni kwa lengo la mtu atakaokunwa. Na hapa kuna suala muhimu sana. Mtume asema maji ya Zamzam ni kwa nia utakaokunwa wewe. Mbona sisi hunwa hatupati lolote? Lakini suala, hakunwa, hakuna alokunwa akapata lolote? Kama ilikuwa hakuna, ingekuwa Mtume amesema urongo. Lakini suala, ulikunwa kwa kujaribu au kwa uhakika kwamba ni maadamu Mtume amesema lazima lipatikane? Najua mimi hupenda sana kutoa mfano huu. Kuna watu wameshikilia uradi, umesikia uradi, ukileta dua fulani asubuhi hupatikani na jambo, ukileta dua fulani usiku hupatikani na jambo, ukileta dua fulani wakati wa kutoka hufanyiki kadhaa, au dua zozote, kila mmoja ana dua zake anazoshikilia na alopokea yuwafanya. Lakini sasa suala pengine yajiuliza, mbona mimi naleta na mambo bado hayawi vile nilivyoelezewa? Suala, kosa liko kwenye uradi au kosa liko kwa mwenye kusoma uradi? Mnafahamu hapa swala langu? Mfano Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, yoyote mwenye kupambaukiwa akasema hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim mara saba, basi kafatahu, au kafathunna, zitamtosheleza na kila bala. Salam. Au leo uradi wa asubuhi tu usomao bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi la fis samai wa huwa samiul alim, kwamba Mwenyezi Mungu atamuondoshea kila la midhara. Sasa kila siku sitwasoma ule uradi, maanake ule uradi waitwa wirdul latif, asli yake ni hadithi zimekusanywa. Ni kama wewe upikapo pilau katukua bizari, dalasini, iliki, kisha ukazitanganya mahala pamoja zile spices, ukapika pilau. Tutakwambia hii ni mtanganyiko wa ile madawa, sasa huitwa pilau. Sasa ile wirdul latif ni mtanganyiko wa hadithi tofauti tofauti zilopokewa kwa Mtume asubuhi alikisema neno fulani Mtume lakini, kisha sasa zikakusanywa badala wewe kusema qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala bismi a, ukawe usome tu اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبده ورسوله. كوا تزلي تزلي دوا منزوم بكا مشو نكلا دوا إن فايدة ياك.
Lakini kwa nini wewe wazileta zile dua na bado huyatopokwa au na bado matatizo? Nilisema dua ni mfano wa rasasi na moyo ndio bunduki. Dua ni mfano wa rasasi na moyo ndio bunduki. Rasasi ukaishika mkononi namna hii. Shika rasasi mimi hapa, umeona hii rasasi? Umeona hii? Hii nini? Kakuuliza hii nini? Kanambiaje? Ni rasasi. Piga nayo, piga. Tanambiaje? Piga au sio? Ahmad nikakushikia rasasi ya bunduki ndogo. Nitakupiga nayo, tanambiaje? Haswa vile uko mbali, utasemaje? Piga, rusha tu. Lakini sasa nitukue bunduki niitie, kwambie pige? Ah bwana. Matezo hayo sitaki. Si ile ile rasasi? Mwambia, ndiyo rasasi, lakini sasa imeingia mahala pake. Kwa hiyo dua ni ile ile, lakini suala yatoka mahala pake au yatoka mahala pingine? Ikitoka mahala pake lazima ifanye kazi. Ikitoka pingine usilaumu rasasi kwa haikumua. Laumu wewe rasasi umeitumia mahala sipo. Tupo hapo. Uradi wowote ukiona wewe umeshikilia huoni natija yake, kosa haliko kwenye uradi. Kosa liko kwa wewe mwenye kusoma ule uradi. Angalia Ibn Mas'udi. Ibn Mas'udi alipoulizwa, umewatia nini watoto wako? Anasema mimi siwezi kuwaogopea watoto wangu ufukara. Baada kumsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aseme akutwambia kwamba mwenye kusoma suratul Waqi'a kila siku aghanahu Allah, Mwenyezi Mungu humpa utajiri. Kila siku wewe ukawa una uradi wasoma idha waqa'atil waqi'a, ukosi wakati wowote ule utakao kuisoma, basi hulali na ndaa siku hiyo. Hata kama mayakuna utayapata fresh. Na ukiona umelala landa, jua tatizo ile sura hukuisoma itakiwavo. Manake Ibn Mas'ud asema, la akhsha, siogopi baada ya kuamisha msikia Mtume akisema mwenye kusoma suratul Waqi'a aghanahu Allahu min al-faqr. Mungu humkinaisha, humtosheleza yeye na ufukara, yani hana ufukara tena. Sasa mimi nasoma lakini walideni mtuzi karwa. Tatizo haliko kwenye kusoma. Tatizo haliko kwenye ile inaosoma. Tatizo liko kwa mwenye kusoma. Hujaisoma itakiwavo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ma uzamzam lima shuriba la. Maji ya Zamzam hufanya kazi kwa ile nia ilonuiliwa. Ile nia ilonuiliwa ndio yale maji ya Zamzam hufanya kazi. Nakumbuka kiswa kimoja, kila nikikumbuka hunisikitisha, lakini ni ujana. Tulipokuwa vijana tutoka Mpirani magharibi, kuna nyumba huja tukanwa maji baridi. Jua zamani mafriji si kila mahala. Ni mkitoka Mpirani mtapita nyumba fulani ngamu mtapata maji baridi. Sasa kile kikeni cha maji kilotolewa kilikuwa kimeandikwa Zamzam. Vile vikeni vya kutoka Maka. Na ilikuwa siku watu watoka Maka. Sasa kuna mzee miskini akipita akauliza, "Maji ya Zamzam?" Jamaa akamwambia, "Eh. Mtilie na mimi kidogo." Jamaa akamwambia, "Ah, mzee, kuna utakavo." Basi mzee akakishika kile kikeni. Kwa. Miskini mwanzo akakaa karibia robo saa huomba Mungu, Mwenyezi Mungu, ya Rabbi. Yua watu walikuwa na itikadi. Sio sasa kila mmoja hukatazwa kuitakidi. Umeambiwa ma uzamzam lima shuribala. Ile nia utakao kuitilia kama mwenyewe huomba kisha akashika. Mwenyewe akimaliza kanena, "Naweza kuendelea?" Mzee, "Wewe kunwa tu. Hayo yetu wewe kunwa." Kikeni kile cha lita 10 sijui lita 10. Kanena miskini Mungu atampa kwa nia yake.
Jana huo hatari bwana. Mmemnisha mtu na haki ule mzee akiondoka maji amemshika kila sehemu. Taabani. Na hakika akifika nyumbani ilikuwa hata kutoa pumzi hawezi, lakini mwenye tanena haa, hiyo mmeyapata maya Zamzam, mmekunwa mtakavu, kumbe mmeinua maya mifereji. Kwa hiyo maji ya Zamzam ni maji ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyasifu. Turudi kwenye darasa letu. Tulizungumza kwamba maji yanayofaa kuitahirishia, kutawadhia au kusafishia najisi au kunawa kwa ajili wewe umeingia haja ndogo au kubwa ni maji ambayo kwamba ni tahura. Maji ambayo kwamba yenyewe ni tahara na yaweza kutahirisha kitu kingine. Na hii ni kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja yule mbadwi msikitini. Hii hadithi hii ina maana marefu sana. Wajua msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ulikuwa hauna hata jambi hata zulia. Leo watu ulalamika zulia limekwisha, wewe shukuru Mtume ameswali bila zulia. Limekwisha, ete wewe utakatazwa? Kileta zulia wewe utakatazwa msikitini? Haya. Akaja mbadwi, mbadwi ni mtu wa shamba, ingia msikitini, koyo limemshika. Angalia kipembe kile hakina watu. Akaenda panda nguo, maiwa zamani alikuwa hakuna mambo ya suruali ya kufungua zip. Panda nguo papa akaketi msikitini. He! Maswahaba wakuketizia pembeni wana, "Wewe ufanya nini?" Mtume akamwambia, "La. Mwateni." Ule bwana ilikuwa mikoyo homo huba. Mwateni. Kakojoa mpaka alipomaliza. Hapa kwanza tupata hufai kumkatisha mtu mikojo. Hufai. Hatari sana. Unaweza ukamrukia ile mikojo ikampanda ikawa ndio sababu ya kumletea matatizo kwenye nini? Kibofu. Lakini una mtoto ukojoa, we! Kojoa hapo, uone hapo. Mwate. Kimaliza muite umueleze. Lakini muate mwanzo. Ah! Uniharibia kochi. Maana kuna watu kijana mwanawe kupatikana na maathuri si tatizo, lakini fanicha zake zisiumie, zisiingie athari. Kuna kiswa mimi wasipende kukitoa, manake chaniathiri vibaya sana sana sana, chanisikitisha sana, lakini ni muhimu tukijue. Kuna baba kama mababa wengine wako hivi sasa, wapenda sana athathul manzil. Mtahitaji vyombo vya nyumbani, mnahitaji kizungu furnitures. Yani yeye kila akikaa baada ya miezi miwili mitatu hubadilisha, na hataki mtoto wake aguse furniture. Haswa kule sitting room mwenyewe ametia maleather na nini. Mtoto haruhusiwi hata kuingia asije akamharibia. Unajua watoto ni watoto. Na wewe ukithamini kitu zaidi ya mtoto, mtoto huelewa. Na ikiwa hutaki kuniamini tu kwa hili, hebu wewe leo ukirudi nyumbani, si umevalia hiyo suruali ya blue kama mimi kanzu ya blue. Mtoto ile ukiingia ameshika chakula hivi yuala, alikuwa yuala mwenyewe, unajua tena watoto utakula mikono yote mbele akikuona tu, baba baba mchafu, nenda sinishike. Sawa? Usi nishike. Yule mtoto hakushiki. Kesho vaa nguo za kutoka gereji, mwite. Baby, njoo. Haji. Haji. Haji kabisa. Sababu yuogopa kuambiwa hawezi tena kukukimbilia kabisa, sema haya nkwisha njana. Jaribu wewe, fanya utaona kwamba hayakwisha. Usithamini nguo yako ukamvunja khatiri mtoto wako. Mtoto hata kama una nini, kubali mwanzo umeshika miwani, nenda naye taratibu
rompoko usimrukie eh atanifundia bwana 2022 juzi mmeitoa hoyo kuna watu wako tayari kutoa 300 wampate wewe umempata bure pumbavu wahid wallahi kuna watu wafamini kofia sijui miwani sijui simu atamrukia mtoto kama utafikiri amefanya nini bwana taratibu haelewi wewe una baba waweza kutukua simu ya babako ukaitezea kwa sababu waelewa sasa sasa huyu bwana siku zote alikimtahadharisha mwanawe mkewe mtoto huyu asijakaingia sitting room akanichefulia chefulia mama amekuwa hana raha kitoka siku hiyo mama akajisahau mtoto ameletewa pewa skirimu akaingia sitting room baba si kwako tukua ile skirimu baka kwenye sofa seti yote bwana baba akiingia sitting room akiona ile sofa zilivopakwa alichomoa waya katika DVD au TV akamchapa mtoto baada ya kumchapa akaenda kwenye stand ya TV shoke silile katika ule mkono wa mtoto akamfunga na ule waya akamwata mtoto kwenye ile showcase kwa hasira akafunga slide doors akafunga akatoka kwa hasira shapando na hasira huku mama yuko jikoni yofanya kazi shughuli zake akitoka mume wangu hako uita mtoto kimya akajua kwamba baba ametoka na nani mtoto baba akaenda endapo hasira sasa zimefanya nini zimetua zikitua zile hasira akakumbuka kwamba mimi mtoto nimefanya nini nimemfunga na waya atoke sasa yuaje zake nyumbani akija yule mtoto amelia amelia mpaka amefenti sasa mke wake akiingia muuliza mtoto yu wapi ambea sikumtukua nimemsahau akiingia sitting room yule mtoto amefenti na mkono ushakuwa mweusi mweusi wajua ile sumu kufungwa damu haitembei mtukue mtoto haraka akaenda hospitali daktari amwambie no way lazima mkono ufanywe nini mkono wakatwa sababu ni scream kijana akakatwa mkono hana budi daktari amwambia tusipokata hii sumu itafanya nini itapanda bidia ukatwe mkono mtoto hajui dhambi gani alofanya mpaka ikasababisha akate mkono lakini akumbuka amefanya tatizo gani mtoto baada ya kupata fahamu akiangalia aona huku ana mkono huku amwambia baba nirudishie mkono wangu wallahi sipaki tena skrimu lakini ya wapi ba nataka mkono sitezei tena skrimu stingirumu baba pena mi mkono wangu baba alie kina imfali jambo umethamini vyombo umethamini mali leo utaotoa wapi mkono wa mtoto na wangapi leo watoto wamedhuriwa na wazazi wao kwa ajili ya TV feni taa kitanda kisahani angalia mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la tadhribu imaikum bikasril awani fa inna likulli shay'in ajal usimpige mtumishi wako kwa kuvunja chombo kila chombo Mwenyezi Mungu amekiwekea muda wake huu ndio wa kuvunjika yeye ndiye sababu mwambie tu kuwa makini wengine ukatiwa na mshahara vunda glasi glasi shilingi la ifai kisharia ila umemwona ametukua bam bam ha, hapo huyo mkatie lakini miskini pangine we simekwambia mwanzo uweke nini
kwa kushtuka glasi, sahani, jagi lote limekuwa ndatini, kisha anataka kumlaumu. Chifunde. Na ndipo Anas alipomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba sikufanya jambo ilikuwa yeye hataki mimi nilifanya, akaniambia lima fa'alta kadha au lima lam tafalka, kwa nini wewe ukwenda kufanya kitu fulani. Angalia, hakuwahi kumlaumu, kwa nini mimi nakwambia fanya fulani wewe hujafanya. Aina usa alikimuuliza, aina usa, simekutuma? Hanen. Tuheshimu hisia za watoto. Mtoto ni kitu cha thamani Mwenyezi Mungu amekupa. Wendani wako wallahi waomba, waeka nadhiri, wafanya madua. We Mungu amekupa bila ya kuomba, bila ya kuswali hata raka mbili. Leo wewe mkuwa wathamini kitu kuliko, hakuna badali, kama hakuna badali ya kiungo. Leo watoto wengi wadhulumiwa, wapigwa majumbani kwa ajili ya vyombo. Lakini ukauliza, lao kamuuliza, bwana rafiki yangu, ushaye kumpiga mtoto wako kwa ajili ya kuswali? Lao tukauliza pa darasani, taka mtu ainue mkono nene, nishawahi kumpiga mtoto wangu hajaenda kuswali? Lao kauliza siku ya Ijumaa, nadira kupata mtu. Lakini umuambie, ushawahi kumpiga mtoto wako kwamba mvunja glasi? Ah, wengi. Tena kofi babu. Bah, kibao cha nguvu sasa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yula kutuelezea umuhimu wa swala, akatwambia wadhribu alaiha li'ashrin. Hufai kumpiga haswali mpaka afike miaka 10. Miaka 8 hataki kuswali, kuna kupiga? Hakuna ruhusa, madhambi ukimpiga. Wadhribu alaiha li'ashrin, ngoja afike miaka 10. Tuulize, ni watoto wangapi leo wamefika miaka 10 wamekula kichapo mpaka umesema mwenyewe duko? Huyo asikii, ulikuwa unataka vipi? Na wewe mwenyewe umfanya asikii? Umetumia uslubi wa kuchapa, tandika, piga yeye, yemeza, lazima asisikie. Sijui ulisomea wapi ukaona kuchapa hurakibisha. Hakuna alochapa akarakibishika, hakuna yoyote amerakibishika kwa kuchapa, bali huwa sugu akakwambia, ah, twenzetu nawe sasa tukirudi tutachapwa, lakini letu tushali fanya. Wajua kuna vitu viwili sisi hatuvitofautishi, kuheshimiwa na kuogopewa. Hivi vitu tofauti. Baba mwenye akili ni yule ambaye kwamba hutaka watoto wake wamheshimu, wasimuogope, wajue ile heshima ya huyu ni nani, ni baba. Lakini aweza kukwambia, ba, mimi nitakwenda kuoga. Hata kama ajua wewe utamwambia sitaki, lakini atakwambia ba. Lakini kuna watu hawawezi kukwambia, bwana fadhali mimi nende litakalokuwa. Kisha wewe fakhiri, mimi watoto wangu waniogopa kweli? Si baba wewe. Kama wewe baba wa kisasa, watoto wako wakuheshimu. Pale wakati utakapokumwambia fulani, watoka mimi nzungumza na wewe, watoka, ajua wewe hutompiga, lakini kule kuulizwa na wewe kwake yeye huwa nini? Ni mtihani. Kule kuulizwa na wewe ye mwenyewe, ba, basi msamehe, sitofanya tena, nimepitikiwa, wendani wangu wamenighilibu, wenzangu wamenishawishi, ushetani, ibilisi. Ye, wewe hujamwambia, ye mwenyewe yua nini? Kwa lugha sasa nasema sijui, yu amerealize kuwa amefanya makosa. Na wewe hujamwambia mambo gani uliyofanya? Kwa nini umekuwa? Lakini ikiwa wewe waogopewa, ndio mpaka useme, wewe simekwambia usiende kaogopani mpaka umenionyesha? Angojea sasa, ngojea kichapo chako. Nene, ngojea, yeye ameshajua kwamba mimi nitakipata kichapo changu.
Lakini mtoto weza ukamlea kwa macho tu. Mtoto weza kumfanya namnaini na akaja. Kumfanya namnaini akainuka. Kumfanya namnaini akakataa, akaacha lile afanyalo. Lakini waulize watoto wao, "Hey, tena sirudie tena mara pili. Hili hili moja nitoshe. Komeka hapo hapo." La haula wala quwwata illa billah. Sadala. Fanya kosa gani? Lakini mtoto yuanwa maji tu ye mwenyewe, kwa kusimama kumanga ye mwenyewe. Hujasema wewe, hakuna naye kushtukia, lakini umemlea kwa macho. Lakini wewe mkono gani huo? Ha? Hata hajafahamu, manake sauti haijafika kwenye level ya atakayo. Mimi nikwambia wewe, mkono gani huo? Huu. Sasa ujui upi unamea huu? Ana wanauliza huu ndio shika glasi wa kushoto. Sasa ufanya nini? Alikuwa ananywa. Sasa unamwambia na kushoto, "Ah, nasahau baba." Majibizana. Kosa ni lako wewe. Kosa ni lako wewe. Lakini kama ulikuwa umemzoeza step by step kwenda naye, ah, wallahi ungeona raha. Ungeona raha sana. Kwa hiyo maji ambayo kwamba yafaa kuitahirishia, tumesema ni maji ambayo kwamba ni ma'u mutlaq. Maji ambayo kwamba ni mutlaq. Tulikuwa kwenye hadithi ile ya Mtume SAW kusema kwamba da'uhu, mwacheni. Tulikuwa kwenye ile hadithi ya aloingia akakojoa. Tukasema makosa yanayotokea mtoto akikojoa kumrukia. Sasa huyo amekojoa, apige mbili kwa mpigo haja kubwa na ndogo stingirumu. Siku hiyo itakuwa kizaazaa, chembe chenye kusema kiama hogaya. Mtoto akojoe anye hapo hapo, la haula wala quwwata illa billah. Tumeta kuchoma leo. Mtume akamwambia mwacheni. Na hapa utakaujue kwamba saa nyingine kosa ukitojua namna kuamiliana nalo, itakuwa kule kukataza kwako wewe ni kosa zaidi kuliko yule aliyofanya kosa. Mfano, umemwona mtu kitotoroni kwako huko jua, mwambie wewe mshenzi ufanye nini? La, sasa wewe mshenzi, sasa ile kumwambia wewe mshenzi ni kosa kubwa zaidi kuliko lile alifanya wewe. Mheshimiwa, mambo gani haya? Kule kumwambia mheshimiwa ni kumtukana, manake mheshimiwa kweli atafanya mambo hayo? Lakini usiende ukamtukana ukamwambia wewe mshenzi, mimi mshenzi. Ngoja basi ninyi hapa. La haula wala quwwata. Maana sengine wewe utakakuwa kulikataza kosa, lakini ukosefu wa namna kulikataza lile huna hikma, ukazua kosa zaidi. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikma qabla mau'idha." Kabla hujasema, angalia mimi nitasema nini ambalo kwamba litaleta natija nzuri. Mtume aliwaambia dahuhu, mwacheni, endelea. Mimi na mikojo. Alipomaliza akamwambia, waariqu alayhi dhanuban min alma. Mimi neni maji. Ndani katieni maji, masala yamekwisha. Kisha akamwita yule mbaru. Akamwambia, "Huu ni msikiti. Hii ni si klabu bwana. Hii si hoteli. Huu ni msikiti. Haisilihi mambo ya kuingia choni." Lakini sasa ule mbadwi kuona wale jamaa walivyomkaripia maswahaba walikuwa wataka kumla kinyamu nyamu. Kama lugha ya sasa, wewe waswali, imamu amesema vizuri, tafadhalini tufunge simu zetu, si ndio? Simu lijelilie kwenye swala. Na simu ni hiyo miziki ambayo kwamba nyimbo ambazo kwamba zapinga misikiti, wewe umezieta ndani ya misikiti. Nyimbo za pinga misikiti, maana yake tumekuwa Waislamu hatuna budi paka nyimbo zisizokuwa hazina maana. Maana Muislamu akaeka aya, akaeka dua. Moyo siku moja aliniuliza, "Ufaa kuweka Qur'ani usoma, ikipigwa si utaikata?" Kama mbele kusikia kul huwallahu ni haba.
Sihab. Basi tabidi na moto pia usizime, utapata madhambi pa walaiti kia usomwa. La, ile ni kitu angalau utanabahi. Hata kama ni neno moya. Chakara mimi, stop. Lakini hii simu ikiwa meka Qur'ani, mtafaa kuingia na uchoni. Kaambia kwa nini usifai kuingia na uchoni? Eh, ina Qur'ani. Kamwambia wewe, wewe mwenyewe hukuhifadhi hata kulu Allahu. Wewe mwenyewe huna kulu Allahu moyoni. Bwana hukuhifadhi kulu Allahu. Ukiingia choni ya kawa, sitaingia nayo, si iko ndani. Na hii mo ndani, kwani hii simu yote ndo Qur'ani mo ndani, wewe hungi na Qur'ani, hungi na simu. Simu ina Qur'an. Mimi na Qur'ani mmehifadhi mswafu mzima, ni mfano. Yaani umehifadhi mswafu mzima. Watakuingia choni, utautole mswafu wekende. Uingiao ni wewe na mswafu kwa kwenye wewe. Mimi sikusudi kuingiza mswafu, kuingia mimi na mswafu nao mimi. Sasa hivi sasa simu likilia na masimu ni haya kichina. Simu moja inaweza kupigisha ngoma msikiti mzima hapa kusikalike. Masimu huu yana sauti hulia. Simu ina speaker sita. Ufaa kuadhinia sikukosekana. Muadhini ukaliwasha hilo. Kosha ganata. Basi utaona watu kutolea mato. Haifai. Bali misikiti mingine, ukiwa wewe uswali na simu ulia, ukhiari mawili. Ima zima au utatolewa na simu yako na yuko kwenye swala msikitini. Watakuangata mule mule kwenye swala. La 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 la. Tusifanye dini nzito. Wewe ungia msikitini, yuwa umeingia msikitini. Na sisi tuloko msikitini, tuwe na akili kwamba hakuna Muislamu, hakuna, haiwezekani kuna Muislamu ataingia msikitini ampige mtu bane. Baada ya dakika mimi nitaswali ni flashia watu wasikie toni yangu. Iko hiyo. Hakuna tamu ataweza kufanya. Huwa amekafilika. Wajua tu, lazima tukubali jambo moja. Kuna mtu hupita hapa msikiti Shibu, lengo lake si kuswali, yuenda na safari zake. Lakini akasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, shadalla ila ya madamu ukimima bwana ni Muislamu mimi hata niingia. Lakini kipo mpariki, kito kimeyaa mambo, mesahau kamwe kama yeye ana nini? Mobile, meingia haraka haraka kuswali. Allahu Akbar, ile Allahu Akbar, na suruali ni hizi za siku hizi. Zaitwaje? Pipe, sio? Suruali imekaza ukitaka kutoa kitu pako ipige jeki. Ndio inuke utoe. Itatoka vipi? Hakuna ndia, watelelie kwa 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 kwa. Liimbe nyimbo hapo sasa. Wengine nao wakishindwa na swala, wawe wameanza muziki kidogo dogo. Mbona watu wasimeme uswali le huyu ni imamu wapumbaza au ni hiyo simu mwana mtu tu? La haula wala quwata illa billah. Huyu ni kuketi nayo kamuelezea bwana. Mara pili basi badilisha tone. Ngae ka Qur'ani hazipingani na swala nzito zimoya. Mambo kama hayo ona ukiingia msikitini ni izara tena. Lakini sio hey, mambo gani wewe hayo? La. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba tieni maji, na akamuita ule bwana akamwambia huno ni msikiti hauswalihi. Ule bwana kwa furaha yake akainuka akasema Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. E Mungu ni rahamu mimi na Muhammad. Hawa wengine usiwarahamu. Maadui hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia laqad hajjarta ala wasi. Umekibana kitu kikundufu. Rehema ya Mwenyezi Mungu hutaki arehemewe mtu yeye, ataka urehemewe wewe tu. Rehema ya Mwenyezi Mungu ni wasi wa rahmati wasi'at kila shay. Rehema yangu imeenea kila kitu. Kwa hiyo hii hadithi yetupa mafundisho makubwa sana, namna gani kuamiliana na matukio, namna gani kuamiliana na makosa, namna gani kuamiliana na mukhalafa. Unapomwona mtu amekosea, vipi utaweza kumwelezea na ni kwa njia gani, ili usizue kosa zaidi ya lile kosa lilotendeka. Unaweza kuwa wewe lengo miskini, una nia nzuri, lakini uslubi uloutumia ikabidi lipatikane zaidi. Ndio pale mtu sangine ukasikia kumwambia bwana sikilize, usiniingilie, ishafanya utafanya nini?
Maona, badala kupata jawabu zuri, ukapata jawabu lisoridhisha. Tumia hikma kabla kuja kutumia maneno. Kwa hiyo uzuri wa kunena kwa hikma una natija sana. Niwape kiswa kimoja. Mfalme siku moja aliota ndoto, akaenda kwa mwanachuoni mmoja, penda kunena sana mwanachuoni na hana hikma, huinenea. Ule mwanachuoni akamfasiria akamwambia, jamaa zako wote watakufa, utabakia wewe tu. Ah, una adabu mno, huniulia jamaa zangu yao? Mfalme akatieni ndani, katiwa ndani, metiwa ndani. Miskini mefasiri ndoto, amefasiri ndoto na makosa, si umekwenda kumwambia mwenyewe? Akaitwa mwanachuoni mwingine, ana makini, akiambiwa neno hupima natija yake itakuwa nini. Akamwelezea ile ndoto. Ule bwana akamwambia, Mwenyezi Mungu atakupa umri mrefu wewe kushinda jamaa zako zote. Maana si hiyo hiyo? Mwenyezi Mungu atakupa umri mrefu wewe kushinda. Mfalme akampa zawadi. Ule ametiwa ndani, huyu kapewa zawadi. Na yote maana mmoja, lakini namna ya kusema. Wewe lengo ni umkataze huyu, tumia ndia ufikie yale malengo. Ndio huambiwa mtezaji bora ni ule apata ugoli bila kumvunda mwandani wake miguu. Huo ndio mtezaji bora. Lakini wewe funga goli, lakini ukisha kufunga mwandani wako handa kiguru potele amba, wewe siye bora. Kwa hiyo bora lipatikane lile la kukataza, na kusiwe na kurushiana maneno na kutukanana, wala hili wala hili wala hili wala hili wala hili. Kwa hiyo ni moja katika hadithi ambazo kwamba zatakiwa watu sana waelimishwe. Kuna darasa ndefu hapo ndani yake. Situmie hasira wakati wa kutakukataza jambo. So mtume hakumkaripia, muateni. Vipi wewe umekuja nyumbani umemwona mke wako ufanya lile ambalo wewe hutaki? Lengo ni kumfikishia ujumbe. Kwa hiyo ukijifanya umefura, hasa ukijua miskini kwamba pengine hajui. Hiyo sengine wewe waweza kumhukumu mtu mwenyewe hajui. Kwani makosa? Ha. Uje mathalan, umeona mtu ameasha sigara msikitini mwenyewe amekaa makini. Wewe uje umkate vibao. Oye, wanipiga bure ninafanya nini? Wewe unavuta sigara hapa? Ah, kwani makosa? Ha, miskini mtu mwenyewe hayui kamwe. Mwanzo muyue. Au umekuya mtu umemwona mwenyewe usaga kule Yemen. Kule Yemen ni nadi adi sana. Ukienda sana msikitini, watu soma juzu na kijiti kabisa. Walokwenda sehemu za shimali Yemen wakati wa hizbu, kila mmoja shapu lake kabisa darasani, kila mmoja na shapu lake. Naona mwenye mtu usoma Qur'ani na shapu, wala hana habari. Wao kule sana wao, yani Qur'an marungi hutumilia ni energy, matumia ni energy. Kwa hiyo hakuna mambo kwenda kuketeleta house kutupa wakati. Mwenye atakula marungi kwa pige mswafu mzima ataumaliza, manake wayua we saga kisaga Qur'ani. Sasa we metoka mwenye muyeme na huko mekuya hapa, meshuka kwa Meru, menunue, meingia sikitini, shika swafu wake mwenye makini, we ukia konde. Na heshima we, heshimu msikiti. Mando yuwe, hela mweleze. Pengine yuwe, atoka kwao, huko kwao wenye, uketi na loki mulani. We umemwona ngao, ukatize kwenye ziatu huko, sihaba. Kwao huko, uketi na loki mulani. Maake, alhamdulillah, sisi huko hata ule alao, kwa heshima ya msikiti haingii nalo msikitini. Maana yao muone mtu na marungi imeyeka mbele, nafikiri kila yao talitukua alitupe. Kila mwaiwa hichi kitu kuingia msikitini si mahala pake. Nao ni maradhi Mwenyezi Mungu atatuondolea. Wallahi maradhi, maradhi yasikitisha sana. Yasikitisha makubwa sana. Kwa hiyo wakati kukataza jambo tuweni makini.
Usimuende ukamwona mke wako mwanzo muulize ilikuwaje kuwaje ni vipi, mtoto wako ilikuwaje ni vipi. Ila ni munkaran la yahtamilu ta'wil. Munkar hauna excuses yoyote. Mwana mtu yofanya munkar haina excuses yoyote. Yani wezi kusema pangine pa, hakuna pangine hapo. Hapo ndipo wa idha dhiya haqullahi lam yakum ahadun ala ghadabi. Wakati likifanywa jambo la madhambi hakuna anayeweza kukasirika kama yeye bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ni jambo la madhambi. Madhambi yenyewe hakuna tawili. Hakuna kwenda kona huku wala huku, jambo wazi. Mwana mtu wazi wazini. Wazi wafanya liwati. Hapo haitakiwi tena mambo vipi lakini bwana wewe sijui. Vipi wewe bwana? Hapo yataka kumkaribia kisawa sawa. Si kumtangazia. Kuna kukaribia na kutangazia. Kutangazia hatukupewa nafasi sisi. Na leo ndo imekithiri. Mtu kiwa hampendi mtu tu ataingia kwenye social media, ni Facebook, ni Twitter, ni YouTube. Basha oyo, la hawla wala quwwata illa billah. Malaya oyo, fai jamani. Fai. Man ayyara akhahu bidhambin lam yamut hatta ya'mala. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema mwenye kumwaibisha ndugu yake na dhambi yoyote hafi mpaka Mungu akuonde nayo ile dhambi. Hufi. Kawa wewe lengo lako ni kumwaibisha, sema mimi nitaka kuwa na mbahisha vya watu, mwanzo mnasihi yeye. Kwanza nenda mnasihi, ikiwa hakukusikiliza mwambie mimi nitakufedhehi, na ikiwa iwafanya wazi wazi hapo ni sawa. Lakini ikiwa iwajifita na wewe hujamnasihi au hakuna yeyote anokwenda akamnasihi, hapo hufai kumfedhehi. Fai kumfedhehi. Ukimuona mtu yuamiliana naye waweza kumnasihi yule amiliana banae, mimi yule sipendi ufuatane fuatane naye, hatajiki vizuri. Sio uende tu lembasha hela taratibu. Wewe umpewa kazi hiyo, mwambie kwa uzuri, bwana mimi sipendelee urafiki wako na fulani. Yule bwana hana sifa nzuri kwa watu, yule bwana hapendekezi kwa watu. Ingawa na sisi pia tuna ubaguzi. Mathalan, haya masala unisikitisha sana mimi. Tuna ubaguzi, hubagua baina afanyao kaumu Luti na afanywae. Afanywae mtu hata kusalimiana naye huogopa. Kwa lugha ya sasa shoga akikusalimia mbele za watu utaona haya sana. Lakini ule basha uko tayari na kumkaribisha na hoteli. Karibu chai basi, karibu tunwe. Na ule kama si huyu hangekuwa, au sio? Hakuna zaliwa mwa kwa moyo limeshakuwa shoga. Kushawishiwa na ule basha mpaka akamfanya asiwe mume. Lakini ule hatukiwi kwa jamii. Uleweza kukuomba lifti ukampakia, lakini ila shoga kusimamishe, usimamishe gari utampakia. Labda gari we tintini una watu asikuone mahala hasi stage. Utakuwa waogopa fulani siku zimekuwa na yeye humo. Mwana umempakia fulani, la hauda. Lakini ule mwingine utampakia na hii makosa. Kama huyu yatukiwa kwa Mwenyezi Mungu, la'ana Allahu al-fa'ila wal maf'ula. Tena ameanda hili basha linalani zaidi. Na hubuni kila siku zijana za watu. Lakini sisi hatumtukii, atakurubishwa, ataalikwa kwenye mahafla. Wewe huwezi kwenda kumwalika shoga. Lakini waliua hili lina tabia kadhaa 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 kadhaa. Hatukukwambia umwaziri, lakini usiwe karibu na yeye wala usimuaidi katika mambo yake mpaka ajue kwamba jamii ya kumtukia kwa mambo fulani. Na kutahadharishana yafaa. Bwana tahadhari fulani, simkurukubibie sana ule uvunda watu zikosi. Basi mimi haya, kesho ile tusikuone umekatika center bolt. Nasalullah salama wa afya. Kwa hiyo ni makosa. Kuwaziriana haifai.
Mtu akikupinga fikra, khalas, wewe na yeye hamkubaliani, utamtia na ila. Uyue ukimbandikiza mtu jambo lolote, utaambiwa siku ya kiyama, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, tupe mkono ushahidi. Nasikia watu wakisema kafa bil mar'i kadhiban an yuhaditha bi kulli ma sami'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yatosha kuwa ni urongo kwa mtu awe atazungumzia kila analolisikia yeye na yeye hulielezea yeye. Kuna watu hawana ya kunena kwenye Facebook, basi nasikia hivi na hivi na hivi, au ashetwe, atatafuta picha ya watu wameweka na yeye ashee, mada ameona watu wamechangia na yeye achangia bila ya kutaka kujua hii mada italeta natija gani katika Uislamu, natija nzuri au natija mbaya. Na mimi niliwahi kuambia kila kitu unachokieka pale uyue una nisba yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Weka picha ya mchezaji mpira, una nisba wewe na yeye siku ya kiyama, si umemtangaza? Weka picha ya mwimbaji kadhalika, weka picha kila utakachokieka. Na kuna Waislamu usikitisha, huoni kushare mambo ya dini. Nini ataambia mtu wa tablighi? Pataka uambiwe nani? Ndio utakikuwa mtu wa tablighi? Balighu anni walau aya. Mtume asema kueni, kazi yenu ya kubalighisha. Kuna watu hawajalivi, huoni yeye siku moja angalau yeye haposti jambo la maana na ya maana hata mamoya. Wao ni kuposti siasa, mipira, ni nyimbo, ni waimbaji, ni kadhani kadhani, kisha na kutangazia mwimbaji fulani leo atakuwa Mombasa na yeye umo, mwimbaji fulani leo atakuwa, la haula wala quwwata illa billah. Ni kazi yako kumsaidia shetani tu. Hizi zitu zimeletwa tuelimishane, hizi zitu zimewekwa kutupoteza sisi, lakini sisi tunaweza kuzitumia kwa kuongozana sisi kwa sisi. Angalia washare katika mambo gani, watangaza mambo gani, wasapoti mambo gani, waeneza mambo gani, waweka picha za nani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyul ummi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.